kwa nafasi hii tuliyopata ya kuweza kushiriki nanyi ili tuweze kwa pamoja kuendelea kujifunza na kuendelea kuangalia options ambazo zinaweza kutusaidia kwenda mbele katika kuboresha utoaji wetu wa huduma kwa wateja wetu na overall health outcomes kwa Tanzania nzima. Hasa kuimprove capacity ya nurses and midwife katika kutekeleza huduma yenye staha inayozingatia utu, heshima, upendo na maadili. If a woman comes to a facility, akishindwa kupata quality care, hajapata care. Kwa hivyo care bila quality, sio care. Niwashukuru sana aaph kwa kuweza kuja leo na kutuitisha wauguzi na wafunga kwenye hii platform ambayo tumeifikiria muda mrefu sana. Ninaizindua rasmi. Hii RCC.